nimejaribu kung'ang'ana na hawa watu. Your Excellency, umesikia huyu mtu ambaye aliuza hii pombe. Nimempeleka kotini mimi kama county Kirinyaga government. Mimi ndio nimempeleka kotini mara 16. Nikimpeleka anatoka na fine ya 2,000-3,000. Hatukuchoka. Tukampeleka ya pili anatoka na fine. Tumepeleka mara 3, 4, 5, 6 paka 16. Na hatuchoki. Your Excellency, sio yeye peke yake. Kuko watu wengi sana ambao sisi tumeshika na tukapeleka kotini. Lakini kama vivyo mmesikia, tukiwapeleka iwe ni koti ya Kerogoya, iwe ni koti ya Baricho, wao huwa wanatoka na fine ya pesa kidogo. Na mheshimiwa naibu wa rais, tuliomba, tulikuwa kule Nyeri, nikakwambia tuko na shida. Kama koti zinaweza ongeleshwa, kukuwe na minimum fine ambayo inalingana na offense ile hawa watu wanafanya. Tukiuliza kama leo huyu mwenye aliuza hii pombe togeorio mothe adwaya makwete 17 ne fine ya besha shiga na ate agagiro okoro agetio ate neguo aume ona ni agiro okoro akiumana fine. Mimi naomba sheria iwe inazingatiwa vilivyo. Huku Kirinyaga, Your Excellency, nikiwa hapa nimeuliza maswali kwa sababu nilikuwa nasikiza wenzangu wakiongea. Na wale ambao wameongea kuna maneno wametaja. Na tutaki tuwe tuna angalia mtu mwingine tunamuonesha kidole na sisi hatujajiangalia. Kwa hivyo chochote ambacho kimesemwa hapa pia nilikuwa nauliza katikati ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Huku naibu wa rais, baa zile ambazo ziko kaunti ni mingi kushinda shule na makanisa. Ni ukweli ama sio ukweli? Huku Mwea East tuko na bars 330. Mwea West tuko na bars 400. Zote ukilinganisha ni bar 734. Lakini ukilinganisha na shule, shule ni 350 na 70, 370. Unaona namba za bar ni mara mbili ya shule kwa constituency moja. Na shida yetu ni hiyo hiyo, ukienda Central, ukienda Ndia, ukienda Geshogo, shida ni ile ile. Your Excellency, mimi jambo la kwanza nataka kusema hapa, kwa sababu mimi hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license wanaenda kotini wana operate without a license. This particular person did not have a license kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license, lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Mimi Your Excellency mtanikubalisha, kwa sababu kuna mahali mtu anafika anasema shega na nisheka atea. Mimi mtanikubalisha tafadhali, na naomba munipe ile protection. Mimi leo nataka kusema hivi. Ba zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed.
and a new process ya kuverify na licensing ianze. Bar zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga, ikiongozwa na Governor Ann Waiguru, has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo bar zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia, hautapata license Kirinyaga County to operate. Toge shega na neshekatea. Hatutakuwa tunakaa chini mheshimiwa naibu wa rais na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga. Mimi sasimamia hapo Your Excellency kwa sababu najua wewe utafanya kazi ya upande wako. Na upande wako wa polisi, kuna ma OCS tuko na shida na wao, wametajwa. Mimi wacha nikuambie upande wangu. Nataka kutangaza leo kwa maafisa ambao wanafanya kazi kwa serikali ya county government ya Kirinyaga. Na naongea nikiangalia nyuma kwa sababu najua wako nyuma yangu. Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu.